Rizani ya kwaisa mwanya kwa haba Njine experience miaka habili ndejesa Mwenu stane takubiho kama nyira Ndajira ho mwanchenga hati Okay, kali rikatu ze murukuru hati Jekwari Jekwari alinkai Anutero jekwari Thank you. You mean the Jacqueline? Okay. When am I going to come here? What are you going to do with that? You could tell me how much you got to do with it. Hmm? Barake. How do you do Barake? I'm going to do Barake. I'm going to do Barake. Yes, sir. Break. Tuliku vinge binyampi wala lete msuzu Bedeek Wati Ule ndakuzana toro barake Nyawama zima Purazaro tau Ndakufaba kura Mwenu nyeri ndi munongo Dinais Kano haro dinais Haru jire mondo E kagamba kuzina gutari Ejikilasi yona ndabosa mwena mwena. D-Nice. Teach, na manyesa tenis shambu. Oh, kama nyiro. Uine kugambi zina jawu hati. Digaruke mu hati. Tenis. Digambichu. Tenis. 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 Digaruke mu. Deny. Ah, ahunichu. Karondish. Aaron. Urinkai. Where is Aaron Bantum? Aaron itariho. Na. Anta chaza ngeshteta Ugeti famatu Nungo kuwele korona Dan Mwene mnevich Habga Wachata ngali chamindu kishumizina yao Hati banzo shogori Na kwete mnundu kwa kubazo Uwaka viro kwaka shatu kwaka na Ndaku manda kwete zina yao Aaron Mbara nishumangu Aaron Mbara kuchina amanyiro